Mpendwa muumini, tumsifu Yesu Kristu. Kapuchin TV tunaendelea kuinjilisha kutoka parokia na majimbo mbalimbali Katoliki. Kutoka parokia Tongaren, jimbo la Bungoma, tutaelekea katedrali ya mama yetu Bikira Maria Imakuleta kwenye jimbo la Kitale. Jumamosi hii, tarehe 11 Disemba, Kapuchin TV tutajiunga na mapadri, watawa na walei wa jimbo Katoliki la Kitale kwenye sherehe za siku ya kifamilia za jimbo hilo. Ibada takatifu ya misa itaanza saa 4 asubuhi ikiongozwa na mhashamu Morris Crowley, askofu wa jimbo hilo. Kapuchin TV tunawatakia mapadri, watawa na waumini wote wa jimbo Katoliki la Kitale heri njema na baraka tele katika siku ya kifamilia ya jimbo hilo. Endelea kutazama Kapuchin TV, kitambulisho Katoliki.